Karibu mtazamaji wangu na kukaribisha tena leo kwa moyo wa furaha, nikishukuru kwa ajili ya kufuatilia na hata kwa ajili ya kukua hapa kwa ajili ya kujifunza. Karibu katika channel hii. Katika channel hii, kama ilivyo desturi yetu, tunajadili mambo ambayo ni muhimu na ambayo yanaonekana kuwa ni mazito kuelewa ama magumu kuelewa kutoka katika Biblia, ambacho ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Tunajadili pia maswali yenu ambayo mnatuuliza, najaribu kuyapitia na kuyajibu jinsi tunavyoelewa Biblia inavyofafanua. Karibu na ujisikie ukiwa huru. Hii leo tunajadili jambo ambalo liko katika Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 16. Nitasoma kwa haraka. Nasema hivi, mstari wa 8. Na alipokwisha kuwaelezea mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa kisafiri na kukaribia muji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka katika nguo kubwa, inatelemshwa kwa pembe zake 4 hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu 4 na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Andiko hili ambalo liko katika Matendo ya Mitume 10 jinsi tumesoma, limewachanganya wengi na limetumiwa vibaya na watu wengi. Unaposoma andiko hilo, linaongelea kuhusu jambo ambalo Petro aliliona wakati alipokuwa akienda kuomba. Tunaambiwa ni masaa ya saa 6, akahisi akiwa na njaa, kisha roho yake ikawa ni kama imezimia. Akaona chombo kikiteremshwa kutoka mbinguni, chombo cha nguo, na ndani yake kuna wanyama wote wa miguu 4 na hata wadudu watambao wa aina mbalimbali, hata vilivyo najisi vikiwemo. Petro akaambiwa, amka ule, uchinje na ule. Akajibu kwamba hajawahi kula chochote kilicho najisi wala kilicho machukizo. Tunaona hapo chini Bwana akimwambia Petro ya kwamba kila ambacho kimebarikiwa na Mungu, mwanadamu asikiite kuwa ni najisi. Kwa hivyo andiko hili likatumiwa na wengi kwa kukula vitu ambavyo havistahili kuliwa, wakisema kwamba Petro aliambiwa akule na asiite chochote ambacho kimebarikiwa ama kimetakaswa na Mungu kwamba ni najisi. Jambo hili sio Petro wa kwanza kusema hawezi akakula kitu ambacho ni najisi au kitu ambacho hakistahili akijatakaswa. Hata manabii walikuwa na hiyo desturi, hawangekula chochote ambacho ni najisi wala chochote ambacho tukisoma katika kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 14 inasema hivi, ndipo nikasema, ee Mwenyezi Elohimu, tazama roho yangu haikutiwa unajisi, maana tangu ujana wangu hata sasa sijala nyamafu wala iliyoraluliwa na hayawani, wala nyama ichukizayo haikuingia kinywani mwangu. Kwa hivyo manabii pia walikuwa na desturi hiyo ya kwamba hawangeweza kukula nyama yoyote ambayo ni najisi ama ambayo inachukizwa. Nyama hiyo ilikuwa imekatazwa na hawangeweza kuikula. Hiyo ilikuwa ni desturi ya manabii. Na tumeona pia Petro akiwa mtume pia naye anasema hajawahi kula nyama yoyote ambayo ni najisi wala iliyo na machukizo. Lakini kwa nini watu wamekosa kuelewa andiko hili? Tuone, je, andiko hili la Matendo ya Mitume 10 lilikuwa linamruhusu Petro kukula wanyama ambao ni najisi ama ilikuwa inamaanisha nini? Mara nyingi huwa tunasema ya kwamba katika kipindi hiki Biblia inafaa iachwe ijitafsiri yenyewe. Jambo ambalo limefanya wanadamu
wakakosea na wakawa na maono tofauti tofauti kulingana na Biblia, ni kwamba wengi wanajaribu kutafsiri Biblia kwa kutumia akili zao wenyewe. Lakini tukiacha Biblia ijitafsiri yenyewe, tutaweza kuelewa upana na kila andiko litakuwa wazi bila kukua na mambo ambayo ni magumu kuelewa. Jambo hili watu wanaweza wakaona ya kwamba ni ngumu kulielewa. Lakini kitu ambacho huwa kinafanya watu wakose kuweza kuelewa maandiko ni kwamba watu hawaruhusu Biblia ijitafsiri yenyewe. Wanataka watafsiri Biblia kwa kutumia akili zao wenyewe, na haiwezekani. Tunaporuhusu Biblia ijitafsiri yenyewe, kitabu cha Matendo 10 kimetosha kutafsiri mambo hayo yaliyo katika hiyo Matendo ya Mitume 10. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume 10 mstari wa 17, inatuambia hivi: hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiuliza nyumba ya Simioni, wakasimama mbele ya mlango. Kwa hivyo jambo la kwanza tunakuja kuelewa ya kwamba Petro alikuwa anaona maono. Haikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vitu halali vinafanyika ama vitu waziwazi zinafanyika. Ilikuwa ni maono. Sio kwamba Petro aliletewa kitambaa akiwa tu hivi. Kitu ya kwanza tulisoma pale juu, tukaambiwa alizimia roho yake. Baada ya kuzimia ndio akaanza kuona haya maono. Kwa hivyo jambo la kwanza tuelewe, haikuwa ni mambo wazi Petro alikuwa anaambiwa, ilikuwa ni maono. Na kadiri vile tujuavyo, maono inafaa itafsiriwe. Hawezi chukua maono na ukayashika waziwazi hivyo. Kwa mfano, unaposoma katika kitabu cha Danieli 7, utaona ya kwamba kuna maono ambayo Danieli aliona. Akaona wanyama wakitoka katika maji. Unapoendelea kusoma ndio unakuja kuona kila ono liko na tafsiri yake. Hivyo hivyo pia Petro kuona ya kwamba kuna kitambaa kinashuka kutoka mbinguni na kuna wanyama wamejaa ndani, hata wanyama wale najisi, ilikuwa ni maono Petro alikuwa naona. Na maono haya yametafsiriwa tu katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 10. Hebu tufuatilie utafsiri wake tu. Tukisoma hiyo mstari wa 28, tunaambiwa hivi: akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumuendea. Lakini Elohim amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa hivyo maono yanatafsiriwa kwa njia rahisi hivyo, ya kwamba katika Wayahudi haikukuwa halali Myahudi kushirikiana pamoja na mtu asiye Myahudi ama mtu ambaye ni wa mataifa. Katika Wayahudi walikuwa wanachukua watu wa mataifa kama vitu, watu najisi, watu wachafu, watu wasiostahili. Na ndio maana Petro akiwa Myahudi, hiyo ndio jambo alikuwa amelishika. Na tunapata haya kutokana na maandiko mengine ambayo tutasoma. Mathayo 10 mstari wa 5 na 6 tunaambiwa hivi: hao thenashara Yeshua aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona, wakati Mwokozi anapotuma wale mitume 12, anawatuma akisema msiingie kwa mataifa, msiingie kwa Wasamaria, shikeni njia muendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kumaanisha kwamba wasiwe na shughuli yoyote na watu wa mataifa. Kwa sababu gani? Maana watu wa mataifa ni watu najisi, watu wasiostahili. Na sio hapo tu, Mwokozi mwenyewe pia anaelezea jambo hili zaidi. Katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 22, Mwokozi anaelezea jambo hili. Natazama mwanamke mkananayo wa mipaka ile akatoka akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wakamuendea wakamuomba wakisema, muache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo
yaangukayo mezani pa Bwana zao. Unaona katika andiko hili, Mwokozi na huyu mwanamke Mkananayo, mwanamke ambaye hakukuwa Mwisraeli. Wakati binti yake alipagawa na mapepo na akakuja kwa Mwokozi ili Mwokozi apate kumsaidia, mama huyu alikuwa na imani ya kwamba Mwokozi atamsaidia na kwamba ukombozi wake na uponyaji wa binti yake utatoka kwa Mwokozi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Mwokozi anamwambia hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa sababu gani? Maana Israeli walikuwa wanaonekana wao ndio safi, mataifa wanaonekana ni najisi. Jambo la pili, wakati mama alisisitiza, Mwokozi akamwambia si vema kukichukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Kwa hivyo Israeli walikuwa wanaonekana watoto na sisi watu wa mataifa tulikuwa tunaonekana mbwa. Mbwa si kumaanisha mbwa huyu mnyama wa kawaida, lakini ni mfano Mwokozi alikuwa anapeana. Sawa tu na ile maono ambayo Petro alikuwa ameona katika Matendo ya Mitume 10, kwamba watu wa mataifa ni watu najisi, wanafananishwa na wanyama wale najisi ambao hawastahili kuliwa, maana hawakuumbwa kama chakula, waliumbwa kwa sababu ya mambo mengine. Si hapo tu, jambo hili linazidi kuendelea kusisitizwa kwamba watu wa mataifa kweli wako mbali na neno la Mungu. Soma pia katika Warumi 11 mstari wa 17. 11:17 Warumi: lakini iwapo matawi mengine yamekatwa na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Hapa Paulo anajaribu kuelezea Warumi ambao walikuwa watu wa mataifa, anawaita kwamba wao ni mzeituni mwitu, yani hao ni watu wa mwituni, si watu wa nyumbani. Unaona, mataifa walikuwa mbali. Mataifa wanafananishwa na umbwa, wanafananishwa na mzeituni mwitu, wanafananishwa na wanyama wale najisi. Hao ndio mataifa wanafananishwa hivyo. Katika Waefeso 2 mstari wa 11 na 12: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna masihi, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Elohim duniani. Mtazamaji, unaona jinsi neno linavyoelezea kwamba watu wa mataifa, ikiwa hatujaunganishwa na jamii ya Israeli, tuko mbali sana. Wageni, hatuna maagano, hatuna masihi, hatuna Elohim hapa duniani. Hivyo ndivyo mataifa. Yaani kwa njia nyingine, mataifa ni watu najisi, ikiwa hawataenenda kulingana na vile Elohim ama Mungu wa Israeli anavyosema ama anavyotaka. Kwa hivyo Matendo ya Mitume 10, tumepata jambo la kwanza ni kwamba Petro wakati anapoanza kufafanuliwa, anaambiwa ya kwamba asimuite mtu yeyote najisi, sio mnyama, mtu yeyote najisi. Kwa hivyo maono ilikuwa inahusu mtu, ilikuwa inahusu watu, haikukuwa inahusu ili tupate kuweza kuelewa zaidi kwamba maono haya yalikuwa yanahusu watu wa mataifa lakini sio jamii ya Israeli. Unaposoma katika hiyo Matendo ya Mitume 10 mstari wa 34 inasema: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Elohim hana upendeleo. Mstari wa 44 anasema hivi: Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Elohim. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yeshua Masihi. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa wa kadha. Kwa hivyo unakuja kuona jinsi mlango huo wa 10 unapomalizia, tunaona ya kwamba Petro alikuja akatambua. Kumbe maono yale hayakuwa kwamba aenda achukue vitu na jinsi achinje na ale, lakini maono yalikuwa ni kwamba
Watu wa mataifa pia wanapasa wafikishiwe neno. Tumeona pale mwanzo katika Mathayo 10, tumeona Mwokozi alipokuwa akiwatuma, alikuwa anawaambia msiende katika njia za mataifa. Lakini sasa imefikia wakati huo mlango unafunguliwa kwa watu wa mataifa. Na Petro ndio anayepewa jukumu hilo la kuweza kujua ya kwamba watu wa mataifa pia wanapasa waweze kufikishiwa neno hili. Asiwaite najisi tena ama machukizo tena. Na anapofika kule, ndiposa ithibitike kwamba watu wa mataifa wamekubalika na Elohim, wanamwagiwa Roho Mtakatifu hata kabla wabatizwe. Watu hawa wa mataifa wanaanza kunena kwa lugha. Paka wale wa Israeli ambao walikuwa wameandamana na Petro, wanakiri wanasema watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi, ni nani atawazuia wasibatizwe? Kwa hivyo, mpendwa unayenisikiza, Matendo ya Mitume 10, kuanzia mstari wa 8, haipei mtu ruhusa kukula vitu ambavyo ni najisi ama ambavyo havijaruhusiwa. Lakini jambo ambalo inaelezea ni kwamba mataifa, mtu yeyote ako na ruhusa, ako na uhuru wa kujua neno hili na kuweza kuunganishwa pamoja na jamii ya Israeli. Hakuna upendeleo kwa mtu yeyote mbele za Mungu. Sisi wote tumealikwa, sisi wote tumekaribishwa ni tuchukue jukumu na tuweze kumpokea Mwokozi kama Bwana wa maisha yetu. Asante mtazamaji kwa ajili ya kufuatilia paka mwisho. Ikiwa uko na swali, tafadhali liweke kwa chat box nasi tutajaribu kulijibu. Na ikiwa video hii imekupendeza, tafadhali ipe alama ya kuvutia. Na tungekusii kama hujasubscribe, tafadhali subscribe. Ili utakapotoa video nyingine, YouTube itaweza kukujulisha. Asante na ubarikiwe.